Kidogo naona kwamba kuna picha atakweza kuzichukua za moja kwa moja hapa Nairobi ambapo naona kwamba wanajeshi wako katikati ya mji wa Nairobi na waandamanaji pia nao wako nao kwa karibu wakiimba na wakishangilia sijui wanashangilia nini lakini ndizo baadhi ya picha katikati ya Nairobi wananchi wamejitokeza idadi kubwa tulionekana kwamba wanajeshi hawana shida nao kwa kweli wakiwa wanapita katikati wakiwa nene. Tusikize kidogo kinachoendelea. This is Legrand from Simple Generations.